bueno, lo rompe, cuando humaniza el sueño. Kama unazamu sana, kifanyi mzuri, mpaka kumulizi msumulango, mwasana mbio. Kama nafasi, wale wa kufo, na wapenda anita, kabla wa kama mpango ya salamu, kwenye na hindi kukani. Yani chukwa, fanyi mzuri kwa sasa, ahikisheni na mani za mzuri. Na uke wa kufo, hile ni sheni, kwa maisha kwa mbio, chochote kwa kufanyi, akisha, kiendeleza, na kona kumaliza. Ya mwili sana mwanzo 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 ni tofani na nyumba yako kumbukishi. Chochote unachofanya leo wewe pia, wewe mwanafunzi, wewe sinani, mkazi pia, ni tofani na nyumba yako ya kesho. Maana yake ni ukifanya mambo yako vizuri sasa, kama pia wewe unakalika kesho yako itakuwa ya mafanikio. Kwa hiyo ukianza kutokuwa vitu sasa, wewe kwa hakika unatengeneza tabia ya kupaza kesho. Ukianza kuwa mchapakazi sasa, wewe kwa hakika unatengeneza tabia ya kuwa mchapakazi, baba mzuri, mama mzuri, na hiyo ni wewe kwa familia yako na taifa lako. Amri ya tatu, ambayo wote mwendeni ni usipongeze muda kwa sababu muda hautaurudi. Don't waste time. Tafadhali. Wengine wanasema time is money. Muda hautaurudi. Ukizembea sasa, kesho utakuja kulalamika. Akasema nimejua kesho mapema. Chenye na mami. Katika maisha, mlango mmoja funga. Uwe na makalika, mlango mwingine unafunga mama. Na nisema hiyo kwa sababu baadaye mkiingia kwenye matatizo mnabaki kulia. Mnafikiri ndio mwisho wa dunia. Hakika mlango mbaya unalala na toka. Mungu wetu anakuwa. Mlango unafunga. Fungwa mato, hapa. Kukwa mwenye? Nukoteza kutele kwa msini wa mwa mwari ya nisa nisa kwa mwa mwuzi kuteza rabi. Nisa kukwa mwenye? Sawa mwuteza. Tasa wa mwuteza kwa mwuteza kwa mwuteza. Ambia zama, hakuna aliwale, aliwajua, hakuna anayeyari unafanyi nini. Hili naongea kwa ubaya sana. Wale mbani ya kutoka na mbongo na kama hako na wapi. Wanajua, kijana wa ambao ni majini ndio mbongo na kutoka na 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 mbongo na anayimba suwele na shumusu kusikio na kutoka kwa sara wa kutoka na mbongo na mbongo na mbongo na
sio kila mtu, sio kila mtu. Uliza ambaye anasaidia kupiga hatua, ni sio mtu ambaye fanya kupiga pesa kwenda kwenye nyumba. Ushauri na baraka. Na mara nyingi mimi na wale wa sana kwa kisha kwa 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 kila mtu anasikia
kila mtu aende